Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ya leo ninazungumzia tukumbushane haya. Ndiyo maana nimechukua aya katika sura Tukaf, sura 50:45. Allah anasema fadhakkir bil Qur'an, wakumbushe umma huu kwa kuitumia Qur'an yale wanayotakiwa kukumbushwa. Man yakhafu wa'id, wale ambao wanaoogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbushane haya. La kwanza, Waislamu wenzangu, tunasali sala tano. Tunasali sala tano, lakini bado tuna mambo ambayo tunayafanya ni makosa na yanaharibu sala zetu. Hatujui kama yanaharibu sala, lakini ni wajibu wetu kuwauliza mashehe tunao wanachuoni. Sala ina sharti zake. Ili sala ikubaliwe, anayetakiwa kusali awe Muislamu. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, baada ya kuwa ni Muislamu, awe amebaligh, amefikia umri wa kubaligh. Kwa lugha ya kwa upande wa kina mama tunasema awe amevunja ungo. Lakini pamoja na yote hayo, bado watoto wadogo tuwazoeshe kusali. Tuwazoeshe kusali watoto wadogo. Anataka kwenda msikitini, na wewe nenda naye. Anaswali unaswali nyumbani, mama unaswali, yeye yuko pembeni anaswali kafunga mikono na kuangalia, muache. Hayo ni mazoezi mazuri sana kwa mtoto. Kwa hiyo awe amebaligh. Lakini katika kubaligh, Mtume akatwambia adibu auladakum ala thalathi khisal. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sisi tuwazoeshe watoto wetu kusali. Muru aula abnaakum wa fi riwaya auladakum, waamrisheni watoto wenu kusali, wazoezesheni watoto wenu kusali. Wahum abnau sab, wakiwa na miaka saba, mzoeshe kusali. Tusali mwanangu, tusali mjukuu wangu, babu, bibi, tusali, unamzoesha. Mtume akasema wadhribuhum alaiha liashri, muwapige watoto wenu si kwa kuwaua wala kuwajeruhi watakapofikia miaka saba, ikiwa watakuwa hawakusali, na ushahidi baba au mama umeupata. La tatu, wafariqu bainahum fil madaji, na muwatenganishe watoto wenu wa kike na wa kiume watakapokuwa wamebaligh katika sehemu za kulala. Mtoto wa kiume ajue huyu ni dadangu, mtoto wa kike huyo wa kiume ajue huyu ni mtoto wa kiume ajue huyu ni dadangu, na mtoto wa kike ajue huyu ni kaka yangu, na wajue kwamba huku ni chumbani kwa baba na mama, na wafundishwe kubisha hodi. Haya ndiyo malezi ya Kiislamu aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya, kwa hiyo awe amebaligh, sharti ya pili ya sala. Sharti ya tatu, awe na akili timamu, anaweza kumaizi, anaweza kupambanua, anaweza kuwa ni Muislamu na amebaligh, lakini ana matatizo ya ubongo. Chukua mtu ambaye ana matatizo ya wenda wazimu, huyu bado. Lakini katika sharti nyingine za sala, hapa ndipo ninapopataka saturul aura, kustiri uchi. Hivi mnafahamu wanamume wengi mnaswali uchi hivi sasa, na sala hamna, because mnavaa model, navaa shati fupi, t-shirt fupi na suruali mmelegeza watoto nyinyi wa kiume. Hiyo tabia mbaya. Acheni kulegeza suruali wanamume. Mpaka baadhi ya watu wazima hivi sasa wanalegeza suruali. Ni hatari. Fadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id. Fadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وكمشي وتبقتمي القرآن جانا المسؤالي نمتو مويا alikuwa safu ya tatu, kiuno kipo wazi na njia ya kwenda sehemu ya haja kubwa ipo wazi. Swala sifuri jumlisha sifuri. Vijana mnavaa suruali mbaya, tukumbushane haya. Vijana mnaonyesha makalio, tukumbushane haya. Vijana mnaonesha viuno, tukumbushane haya. Hizi ndio zangu mimi. Wewe onyesha kiuno, unafaa modo, because uonekane wewe mtu wa sasa. My friend, after few days, after few years, baada ya miaka michache, utakuwa unasanda na umeoza. Vaeni kama alivyokuambisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mnaswali uchi. Vijana mnaingia na kawosh misikitini. Kawosh haifai. Kawosh haifai. Na Mtume ametukataza kuswali mabega wazi. Watoto wa kiume. Mbona mnakuwa ndondo? Watoto wa kiume mbona mnabadilika nyinyi? Mnakwenda wapi? Kwa kuwaeleza ni sisi. Acheneni na ulimwengu wa Ulaya. Wale Ulaya, wale wameshaoza, ishoko mipapai ile. Ulaya mapapai matupu ile. Na viongozi wao wanatetea upapai, because wao wenyewe wanaliwa. Hawana adabu. Satrul awra, ustiri uchi. Tukumushane haya. Jambo la pili. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, siku moja alikuwa Madina, akapita marra bi qabrai Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib al-Hashim al-Qurashi radiyallahu anhuma. Asema Mtume alipita siku moja pale Saqifa, pale Baqi', samahani, pale Baqi' al-Gharqad. Alipita Baqi' al-Gharqad kwenye makaburi pale. Ni eneo linaitwa Baqi', lakini kuna Gharqad. Gharqad ni aina ya mti unaofanana na mchongoma. Sasa akapita pale Mtume kwenye makaburi mawili, huko kulikuwa kuna kaburi na huko kuna kaburi. Akamwambia inna hadhani la yu'adhabani, hawa watu wawili sasa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, madhambi wanayoadhibiwa watu wengi hawajui kama ni mazito. Sikilizeni vizuri Waislamu wenzangu, nao nifuatilia kupitia Africa TV duniani. Na fadhakir, munira, mahasi, nisikilizeni. Kosa lao kwa nini? Akaambia ama ahaduhuma, ama hili kaburi moja, fakana la yastatiru minal bauli. Riwaya nyingine, fakana la yastanziru minal bauli. Alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Waislamu wenzangu, unapokwenda chooni, kuweni makini na cheche za mkojo. Ukiacha kwamba ina najisi nguo yako na mwili wako, cheche za mkojo utachomwa na misumari ya moto kaburini. Wallahi nina hapa, uyaamini haya, subiri ufe. Umekufa wewe ni mtu unakwenda chooni, Muislamu unakuwa kama uko petrol station. Unachukua pipe tu ule mkonga na mimina, alafu kimaliza unakunguta. Ni hatari, makosa, tuwe makini. Cheche ya mkojo. Waislamu niwaambie kitu kingine. Ukitoka chooni na najisi, ukatawadha, tawadha udhu kamili, ukisali udhu wako, swala yako ni batil. Kwa sababu katika sharti za swala, at-tahar ni tahar. Kwa hiyo umetoka, nguo yako ina mkojo, na swala yako ni batil. Naomba tuwe makini sana. Siku moja nimemkuta mtu mmoja msikiti mmoja Kariakoo, wakati wa magharibi, mtu mzima kama mimi, amesimama kafungua mlango, mwanamume anajisaidia wima wima, jana umezima, ninajisaidia wima wima, halafu amefungua mlango kama yupo kwenye vyoo vya manispaa. Waislamu,
badilikeni, tuvushane haya. Mtume akasema wa amma al-akhar, ama hili kaburi mingine, fakana yamshi bin namima, huyo alikuwa anafitinisha watu, anagombanisha watu, anayatoa maneno mwananyamala ujiji, anayapeleka Tandale kwa Mtogole, anayahamishia kupitia WhatsApp yanakwenda mpaka China. Alikuwa anafitinisha watu. Waislamu wenzangu, ni wakumbushe, na msio kwa Waislamu, kwanza Waislamu, fitna imeenea, hampendani, mnafitinishana nyinyi kwa nyinyi. Waislamu mnafitinishana nyinyi kwa nyinyi, mpaka katika misikiti ni fitna. Hampendani, mnachukiana. La haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullah. Fitna. Nenda maofisini, nenda katika ofisi za watu binafsi, nenda katika makampuni ya watu binafsi, nenda serikalini, nenda katika shule mbalimbali, watu wanapelekeana fitna kwa headmaster, kwa second master. Huyu naye anapeleka fitna kwa HR. Huyu naye anapeleka fitna kwa DMCU. Huyu anapeleka fitna kwa nani? Watu wangapi mpaka leo wamefukuzwa kazi na wamesimamishwa kazi because kuna mdudu mjusi ofisini, kazi yake ni kufitinisha watu. Na wallahi, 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 umemfitinisha mtu, akachukiwa na watu, akatengwa na watu, akafukuzwa kazi, akasimamishwa kazi, akanyimwa mafao yake, wewe ndio uliofanya fitna na kikundi chako cha chawa wachafu ofisini, wallahi mtakwenda kuchomwa na moto kaburini. Hamiamini haya, subirini mfe. Watu wangapi leo wanaishi maisha mabaya? Anasingiziwa hana certificate sahihi, hana degree sahihi, because kuna mtu ana fitna. Watu wa ofisini, acheni roho mbaya kama kunguru. Watu wa ofisini, maserikalini, paka taasisi za Kiislamu, mnachukiana vibaya nyinyi. Na wapigeni ngumi za usoni, alafu na kwenye mshono. Na umefanyia operation leo, kasirika alafu kufa. Lakini huu ndio ukweli, hampendani. Fitna. Namam, namam, mfitinishaji cha kubimbi. Tukumbushane haya. Fitna. Huyu anaadhibiwa kaburini kwa sababu amefitini. Ndugu zangu katika imani, tuyaache. Huyu naye anapeleka fitna, mke mwenzie anaachwa. Wakewenzie, nyinyi wakewenza, wakewenza, wakewenza. Huyo mnayemgombea mume wenu ni marehemu, na nyinyi wenyewe marehemu. Marehemu jumlisha marehemu, unapata marehemu kaburi. Wakewenza, cheni roho mbaya. Na wanamume nao nyie muwe wa kweli. Wanamume mnambambamba katika ukewenza, huwezi tosheka na taya bodaboda. Fitna. Fitna. Watu wapendani. Hivi ninavyozungumza kuna watu tayari ushapewa kazi, barua za kusimamishwa kazi. Lakini kuna mtu, nyote wa ofisini, watu wa ofisini mtakaoangalia video hii, nimewaambia mimi Rusaganya, acheni roho mbaya. Hata nguruwe ana huruma. Mtu mwingine anapeleka fitna, anapeleka fitna, linapelekwa faili la mtu pahala. Anasema hilo faili liache kwanza, because anamchukia huyu, mpaka mtu anaahirishiwa mafao yake, ama stahiki zake, ama kuhamishwa, kwa sababu kuna panya. Watu wa fitna ni panya. Fadhakir bil Qur'an man yakhafu wa'id. Wakumbushe watu wa kuitumia Qur'an, wale ambao
wanahofia ahadi yangu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa naf'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'ir al-muslimin fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min 'ulumil 'ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Wakumbushe kwa kuitumia hii Qur'an yule ambaye anahofia adhabu yangu. Ndugu zangu, tukumbushane haya. Siku moja Mtume amekaa na masahaba, akawauliza swali, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi, ni yupi kati yenu anapenda mali ya mrithi wake? Swali hilo Mtume aliniuliza wakati huo, leo ni mwaka 1445 Hijria. Leo naliuliza leo. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi, hakuna mtu yote kati yetu sisi isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akawaambia, nisikilizeni vizuri Waislamu wa Masjid Taqwa Mwananyamala, sikilizeni vizuri. Mtume akawaambia, malu warithihi maluhu ma qaddama, mali yake Muislamu ni ile aliyoitoa katika njia za kheri. Umejenga msikiti, umejenga visima, umenunua feni msikitini, umekarabati msikiti, umewasimamia maimamu wako kuwalisha ama kuwapa chochote unachojaliwa, umewapa allowance, unawaangalia watu wa usafi, unawaambia bili ya maji ni acheni mimi, mwingine anasema bili ya umeme ni acheni mimi. Hiyo ndiyo mali yako. Unakwenda haji, unasaidia watu wasiojiweza, unaisaidia njia za khairat, umesikia kuna pahala wanataka jambo la kheri, ndugu yako Muislamu ana shida, ana dhiki, unatoa. Hiyo ndiyo mali yako, ndiyo akaunti yako. Mtume akawaambia, wa malu warithihi, ama mali ya warithi wake, sikilizeni vizuri Muislamu, wa malu warithihi, mali ya warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoacha kuitoa mpaka akafa. Waislamu wenzangu, kuna watu Waislamu hamuongei kwa sababu ya mirathi, sababu ya majumba, sababu ya mashamba, sababu ya mafao ya marehemu, hamuongei. Enyi warithi, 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 na nyie mtarithiwa, na waliowarithi nyinyi warithi, na wao watarithiwa. Ni kurithiana mwendo mdundo mpaka kiyama. Mnarogana, mnarogana, mnafanyiana ushirikina, mnatembeleana usiku, mnawangiana, mnafitinishana, mnatukanana, mnatukanana ndugu, mnatengana kwa sababu ya mirathi. Warithi, huyo aliyeiacha mali kafa, kaacha, kaondoka na nini? Na sanda, kaondoka na suti kikubwa na madaraka, atapigiwa saluti, within few days anakuwa skeleton. Mnagombana sababu ya shamba, mnagombana sababu ya vyumba vya nyumba. Iko Mwananyamala, nyumba ipo Tandale kwa Mtogole, nyumba ipo Tandale, sijui nyumba ipo Kariakoo, sijui nyumba ipo Magomeni, sijui nyumba shamba. Nasema sikubali kwa shehe yoyote, sikubali, na mimi siondoki hapa hata akija Mungu na Mtume, siondoki. Asalala mwamaji, hapo ndipo mlipofikishana warithi. Warithi, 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 warithi. Waislamu wenzangu, hadithi ya Mtume inatufundisha nini?
Toweni sadaka. Unachotoa hicho ndiyo chako. Ya Rabbi natoa jero 500 hii. Mimi na madhambi. Ya Rabbi nataka radhi zako. Ya Rabbi mimi nimefanya hiki. Ya Rabbi nimefanya hivi. Mpaka inafikia mtu na wifi yake hawazungumzi. Mke anasimama nyuma ya mumewe. Anakuwa na chuki. Anamchukia wifi ama mama mzazi. Mwisho mama naye alikuwa ni mke wa yule baba, naye anakuwa na chuki. Mpaka siku moja niliwahi kwenda mahakamani, siku moja miaka 2007 ndio kwenda mahakamani Magomeni. Mke wa marehemu anamkana mama mzazi, asema simjui kama ni mama yake aliyekuwa mume wangu. Mali almalu yafna, mali inakwisha. Wa anta la tafna, wewe hutokwisha. Waislamu wenzangu, Waislamu, gawaneni mirathi, muondoe chuki. Warithi, baba kaondoka au mama kaondoka, wengine mpaka watoto wa kiume, mama kaacha dhahabu hereni, toto la kiume nalo lina mind because mama kaacha hereni. Shamba mkubwa wewe bwenge. Warithi, warithi, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ipo siku nitayakumbuka haya ninayokuambieni. Sura ya 40, 44, Surat Ghafir. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni na yale waliokuambieni mashekhe, mitume wa Allah, masahaba wa mitume, mtayakumbuka. Hakika Allah ndiye anayewaona waja wake. Tukumshana haya. Na mwisho tumsamu. Kuna ugonjwa umeingia Tanzania na umeenea dunia nzima, na kabla mtume hajazaliwa na hajateremshwa Qur'an, ugonjwa huu ni kuwepo. Ugonjwa wa kamari. Nyinyi mnasema pool table, mnasema chess, mnasema sijui draft, mnasema sijui kubeti. Na niwaambie ni principle inasema ukibeti one day utabetuliwa. Chukua hiyo. Imeenda hiyo. Ukibeti lazima na wewe upinduliwe. Ukila lazima uliwe. Siku moja nimepita katika kijiwe kimoja. Mara nyingi napita washikaji wangu. Wananijua namna nilivyo. Sema Rosaganya ndio zake. Nikauliza nani kaliwa? Sababu wacheza draft wote tutasikia kaliwa. Nani? Nikauliza kaliwa nani? Biashe. Nani kaliwa? Akambia nyenye tena uliza. Afu nipo kismati smati tu. Sababu unapofikia kwamba ni sheikh, kuna munkar unataka kuondoa, lazima uishi na wale watu kama babu. Uishi kama baba, rafiki. Sasa ndugu zangu, ni wakumbushe, kamari ni haramu. Sports bet ni haramu. Ni haramu. Kucheza kamari ni sawasawa na kula nyama ya nguruwe. Hadithi katika Bukhari na Muslim. Sasa sikiliza katika sura ya 5 aya ya 90. Allah anasema innamal khamru ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, innamal khamru, hakika ya pombe, pombe
shisha, mirungi, vaiba, uji wa bibi aka gongo, amsha amsha, sungura, chemsha, pakia, gogo. Innamal khamr, hakika ya pombe. Nisikilizeni watu wote, hakika ya pombe. Walmaisir, Qur'ani nasema, na kamari. Walansab na mizim. Walazlam, na kupiga ramli. Rijsun ni najsi, min amali shaytan, katika vitendo shaytan. Fajtanibuhu laallakum tuflihun, acheni vitendo hivi, pombe, kamari, ili mpate kufaulu kwa Allah. Innama yuridu shaytan, hakika anachokitaka shaytan, an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha, shaytan anataka kuingiza uadui na chuki. Fil khamri, katika pombe. Wal maisir, na kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, na akuepusheni na kumtaja Allah. Wa anis salah, na kuto kusali, mkaacha kusali. Fahal antum muntahun, hivi mtaacha? Ndugu zangu, rejea kitabu kinachoitwa Al-Kaba'ir. Kwa wale wanafunzi wenzangu, rejea kitabu kinachoitwa Al-Kaba'ir. Mwandishi wa kitabu hiki ni Al-Hafidh Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaymaz Al-Dhahabi rahimahullah. Ameorodhesha madhambi sabini makubwa, al-kaba'iru, madhambi makubwa sabini, al-kaba'iru, madhambi. Dhambi ya kwanza, division 1.3, ashirku billah, kumshirikisha Allah. Dhambi ya nne katika madhambi inachukua nafasi ya pili, division 1, uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, baba na mama. Waislamu wenzangu, chukueni Qur'an, ina sura 114. Sura 14 zimemtaja baba na mama. Sura 8, lakini baba na mama wametajwa katika Qur'an mara 14. Wabilwalidaini ihsana, baba na mama. Samadhambi makubwa sabini. Dhambi ya mwisho ya sabini, Imam Adh-Dhahabi akasema, sabu ahadi mina sahaba, ni kumtukana mmoja katika masahaba wa mtume. Ukimtukana sahaba wa mtume, wewe tukakujua, ukamtukana Abu Bakar, ukamtukana Umar, ukamtukana Ali, ukamtukana Uthman, ukamtukana Aisha, ukamtukana Abu Huraira, ama sahaba yoyote tukakujua, wewe lazima tukulani. Anayemtukana sahaba ni mal'un. Why? Kwa nini nasema namna hii? Because mtume anasema sallallahu alayhi wa sallam, inna Allah akhtarani, hakika Allah amenichagua mimi kuwa mtume. Wa akhtara ashabi, amechagulia masahaba wangu hawa. Fajalahum ansari, hawa ndio walionusuru, wamesimama na mimi kwa afya zao, umri wao, mali zao. Wajalahum ashari, amewafanya baadhi yao wakwe zangu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimuoa Aisha radhiyallahu anha, mtoto Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Hafsa, mtoto Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alimuoa mama Fatima, mwanae mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan dhi nurain, sahaba pekee na mtu pekee katika ummati Muhammad mpaka dunia inaondoka, hakuna aliyefanikiwa kuwaoa mabinti zake mtume wawili. Baada ya mmoja kufariki, alifariki mmoja, mtume akamwambia, ya Uthman, mali araka hazinan, mbona kuona una huzuni sana, una nini? Akamwambia, ya Rasulullah, inqata siri baini wa bainaka, ukwe umekatika kati ya mimi na wewe, tena sina ukwe. Akamwambia, ya Uthman, baada ya kufiwa na mkewe wa pili ambaye ni mwanae mtume, akamwambia, ya Uthman, lau kana lana thalitha, kama ningelikuwa na mtoto wa tatu, lazawajtuka iyahu, wa fi riwaya lazawajnaka, kama ningekuwa na binti wa tatu ningekuozesha. Sasa hawa ni masahaba wa mtume wanne. Unakuja kwa kina Hassan, unakuja kwa kina Hussein,
Abu Huraira, Abdurrahman Musafiri, wakina nani unakuja. Sasa akitokea mtu akawatukana sahaba, Mtume amesema akasema wa innahu sayati qaumun, watakuja watu. Si litamfis lilmustaqbal alqarib wa qad dakhala ala alfi'l almudari fa afada altahqiqa walistiqbal. Mtume akasema wa innahu sayati qaum, watakuja watu. Yantakisuna, watawatukana masahaba. Ala, sikilizeni. Fala tusallu ma'hu, msiswali katika misikiti yao. Hawa wanawatukana masahaba. Ala, sikilizeni. Fala tusallu alayhim, msiswalie majeneza yao, wale wanawatukana masahaba. Ala, sikilizeni. Fala tunakihuhum, siwaozeshe waneno. Ala, sikilizeni. Fala tantahu ilayhi, msioe kwao. Mwishoni Mtume akasema alayhim halat la'natullah, lana ya Mungu iwateremkie wale wote wanaotukana masahaba. Kwa hiyo dhambi ya sabini ni dhambi sabu ahdu sahaba, kumtukana mmoja katika masahaba. Ndugu zangu, hebu angalieni Waislamu, kozi ya walimu, education kwa Kiingereza mnaita, lakini kwa Kiarabu tunaita tarbia. Na mimi na degree nayo, first degree, pale Madina University, 91 mpaka 95, first degree. Angalia Waislamu, haya mnayacheza katika makasino. Hii ni kamari, hii ni kamari, hii ni teaching aid, naonesha kabisa, hii ni kamari. Jinsi wanafunzi kwenye mitihani ya form 6, nilikuwa nawaangalia wanafunzi wangu pale mkoa juni wamevaa gloves, wanaambiwa waende katika mashimo ya vyoo, maji machafu, kutafuta mende. Nikauliza za nini? Nikamwambia mwalimu, hii tunataka kwenda kujifunza namna mende yanavyokuwa nini. Nikamwambia nah, mimi nasikia kichefuchefu, lakini wao wanamshika mende na mkono unaingia katika sehemu za njia zile za YouTube. Hii hapa ndugu zangu, hii kamari, amchomoi mwana nyamala, zipo Magomeni, zipo Kariakoo, zipo, na mnacheza Waislamu hii kamari. Waislamu eh, kamari. Haya, hii hapa kamari. Huyu sasa alikuwa anabeti kabisa, huyu kamari. Hiyo ni kamari. Hii hapa ina msalaba kabisa, hiyo kamari. Hii kamari. Hii hapa kamari. Hii hapa kamari. Zote ni kamari, ni maisir, haramu. Acheni, acheni. Na kuna mchezo unaitwa karata. Karata ni aina ya kamari, na raha ya karata ni mtu kuolewa. Na wanaume wengi mnaolewa kwenye karata, kuna mzungu wa pili, mzungu wa tatu. Halafu katika staili ya timu moja ya karata, ili amuonyeshe mwenzake kwamba anaturufu, anatumia staili ya ulimi na kope, staili ya kutongoza. Wanaume, acheni. Ndugu zangu, haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje kuhusu kamari? Mtume anasema katika Sahih Bukhari, katika Sahih Bukhari Mtume anasema man qala li sahibihi, atakayemwambia mwenzake taala uqamiruka, njoo tubeti, njoo tucheze drafti, falyatasaddaq, atowe sadaqa, atowe sadaqa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira radiyallahu anhu. Qala al-Imam al-Dhahabi, Imam al-Dhahabi akasema hivi, fa idha kana mujarradul qawli yujibu al-kaffara aw as-sadaqa famadha annuka bil fi'l,
Ikiwa mtu kusema tunjio tucheze, inabidi mtu atoe kafara ya sadaka. Je, mtu kucheza? Haya. Hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man laiba bin nardashir, atakaye cheza moja hivi vidule ndivyo vionyesha hivi kamari, faka annama sabagha yadahu fi lahmi lkhinziri wa dami, ni sawa sawa na mtu ambaye ameingiza mkono wake katika damu ya nguruwe na akachezea nguruwe. Hii hadithi iko wapi? Rawahu nani? Rawahu Ahmad fi lmusnad wa Muslim fi sahihihi an Buraida radiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, tunakatazwa kucheza kamari, ni haramu, ni haramu. Na mmeziona hizo ni draft, hizo ni draft, hizo ni draft. Kuna aina ya draft, nimekuonyesheni picha, na wale wapenzi wote wa draft wameziona, na nikipita mitaani sema mtu mwenyewe anizungumza, ndio huyo, ndio mimi. Kwa unataka nini? Kwa unataka nini? Hasikiliza uzito wa kamari. Qala ibn al-Asqa, anasema Mtume anasema, inna lillahi ta'ala, inna lillahi fi kulli yawmi 360 nadhara, hakika Mwenyezi Mungu kila siku jua linapochomoza, nadharata ila khalqihi, kila siku Mwenyezi Mungu anatutazama sisi duniani mara 360, kila siku anatutazama mara 360. Lakini kuna ambao Mungu hawatazami. Akasema Mtume, laisa li sahibi shah fiha nasib, isipokuwa mcheza kamari Mungu hamuangalii. Mungu hamuangalii, liannahu yaqul shah mata, shah mata, shah mata. Rawa, kwa sababu yeye anasema mfalme kafa, mfalme kafa, lakini na mfalme kafa na hajafa. Na vile vile wacheza draft wanaambiwa jamaa kaliwa, jamaa kaliwa, lakini hajaliwa. Wacheza draft, mmenielewa? Niendeleeni kulana tu. Ha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha marartum bihaula, mtakapopita kwa wacheza kamari, basi jiepusheni nao kuwaangalia sana. Ndugu zangu katika imani, Mtume anasema, kala Mujahid, Imam Mujahid anasema, ma min mayitin yamutu, hakuna maiti anayekufa, yani kila mtu anayekufa, illa muthila lahu julasau, analetewa picha ya wale wa aliyokuwa nao katika vikazi vyake, kisha kufa analetewa picha. Alladhina kanu kana yujalisu, alikuwa anakaa nao. Siku moja, fahtadhara rajulu mimman kana yalabu shatranja, siku moja alivutia vutia roho mtu aliyekuwa akicheza kamari, alikuwa mcheza kamari, ni mtu wa kubeti, akawa anavuta roho. Faqila lahu, akaambiwa pale, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Akasema shah mata, shah mata, mfalme kafa, mfalme kafa, cheza kamari. Na kisheria, katika ushahidi, mtu anayecheza kamari hatakiwi kuleta ushahidi, kwa sababu anazungumza mambo ambayo yasiyo kuwepo. Ndugu zangu, kamari, kamari ni haramu, kamari ni haramu. Tukumbushane haya, ndiyo niliyotaka kuwakumbusha leo. Dada zangu, shemeji zangu, shangazi zangu, mna kucha za kunguru, kucha zinakuwa za misumari, watoto wa kiume mnawasumbua mashosti, hatari. Kutwa nzima paja liko hapa, hii ni hatari. Tukumbushane haya. Allah, naomba uwe shahidi, nimefikisha ujumbe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, Abu Bakr radiyallahu anhu,
وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله تنقوم وتبيع في الجيمة الله وبيع في الجيمة ووجه ويقوم ومسبتاني يا رب تنقوم ونجيرانيتو مسكتيني حقكنا هسبتاني kuna wagonjwa ya Rabbi wanahitaji dua zetu ya Rabbi, tunakuomba uwaponye wagonjwa walioko jirani yetu. Allah wape afya njema, Allah wabarikie madaktari wa hapo waweze kuwatibu wagonjwa hawa. Kuna wagonjwa wapo majumbani, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa wapo misikitini, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa ya Rabbi wamelazimika watoke kwa sababu ya kutafuta riziki zao, ya Rabbi wape afya njema. Allah tunakuomba amani katika nchi yetu, tunakuomba utulivu katika nchi yetu, tunakuomba baraka katika nchi yetu ya rabbal alamin. Ibadallah rahimakumullah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah fadhakkir innama anta mudhakkir lasta 'alayhim bimusaytir.